أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، ndugu Islam, tunaendelea na leo tunakamilisha. Leo insha Allah tabaraka wa taala tunakamilisha fatawa hizi zenye kuhusiana na mambo ya funga. Tumekwenda kama wanavyosema watu kwamba mambo ya kheri yanakwenda kwa kheri, kwamba tumechukua somo hili la funga tangu tulipoanza mpaka leo, mwezi unamaliza na sisi tunamaliza. Kwa hivyo leo itakuwa ni sehemu fupi tu iliyobakia, na insha Allah tabaraka wa taala baada ya hapa tena kwa upande wangu nitafunga darasa siku hizi, ikiwa sitosafiri insha Allah tabaraka wa taala. Basi kwenye uhai na uzima tutaanza baada ya kumalizika 10 la mwanzo la mwezi wa mfunguo mosi. Ikiwa nitasafiri basi sijui tena muda gani, kwamba baada ya mwezi mmoja unusu, baada ya miezi miwili ndio tutakutana tena katika uwanja insha Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu pekee yake ndiye anajua. Naam, mwenye kuuliza anauliza, anasema, je, unasemaje kuhusu mtu ambaye kwamba kafunga mwezi wa Ramadhani na siku moja usiku akaamka ili apate kula daku, kisha akajihisi kichefuchefu na akatapika yote ambayo kwamba yamo tumboni mwake, na ikawa alfajiri tayari imeshachomoza, mwangaza wa alfajiri tayari umeshachomoza. Kwa hivyo akanuilia kwamba siku hile ale asifunge. Je, mtu huyu kinamlazimu kitu gani? Jawabu ni kwamba ikiwa alidharurika ikawa hawezi kufunga, yani ilifikia hali ya dharura ikamlazimu lazima ale kwa sababu ya kuumwa au kwa sababu ya njaa kubwa ambayo kwamba hawezi kustahamili, yani njaa ambayo kwamba anaweza kujiangamiza nafsi yake au kudhoofika kupita kiasi. Ikiwa imefika hadi hiyo, basi mtu huyu hakuna kinachomlazimu isipokuwa kuilipa siku hile tu ambayo kwamba hakufunga. Ama ikiwa mtu huyo hakufika hadi ya kwa yeye kadharurika kwamba lazima ale kwa sababu kama hizo ambazo kwamba zimetajwa, basi hukumu ya mtu huyu ni hukumu ya mtu ambaye kwamba kala kwa kukusudia mwezi wa Ramadhani, na kwa hivyo inampasa mtu huyu ailipe siku yake hiyo alokula, kisha vile vile inamlazimu mtu huyu kwamba alipe kafara kwa sababu ya kuvunja utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Swali linasema, mtu hakufunga kwa muda miaka 10 pasi na sababu yoyote, mtu huyu inamlazimu kitu gani? Nafikiri hayo tumeshasoma huko nyuma, hakuna ubaya tukarejea kwamba mtu huyo itampasa ailipe miezi 10 ambayo kwamba hakuifunga, na juu yake pia inampasa kafara, atoe kafara. Na kafara hii wanaviona umetofautiana. Wengine wanasema kwamba atoe kafara kwa kila siku moja iliyoila, na hii ndio nzito yao, ndio kauli nzito kushinda zote. Na wengine wakasema kwamba alipe kafara ya kila mwezi mmoja, basi alipe kafara au lipie kafara. Na wengine wanasema kwamba inajuzu kafara moja inatosha, inamtosheleza kulipa kafara moja, na hii ndio kauli ambayo kwamba inatoa nafasi kushinda zote. Na kafara hii ni kutoa mtumwa
Ikiwa hakupata basi afunge miezi miwili mfululizo. Kama hakuweza awalishe maskini 60. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Suali: je, unasemaje kuhusu mtu ambaye kwamba kala siku ya shaka kwa kukusudia baada ya kuwa habari imeshathibiti kama mwezi umeonekana? Yani siku ya shaka mwezi 29 mwezi 29 mtu akala siku pili yake, yani akala baada ya kuwa habari ishathibiti kwamba jana mwezi 29 mwezi ulionekana. Je, vipi hukumu ya mtu kama huyu? Jawabu: mwenye kula katika siku ambayo kwamba ni siku ya shaka baada ya kuwa imeshathibiti kwamba mwezi umeonekana, baada ya kuwa imeshathibiti kwamba mwezi umeonekana, basi mtu huyo kajichukulia mizigo yake mwenyewe, na kinampasa yeye, kinamlazimu kile ambacho kwamba kinamlazimu mtu aliyekula kwa kukusudia mwezi wa Ramadhani, nayo ni kwamba alipe Ramadhani na atoe kafara. Na kafara hii ima ni kufunga, ni kutoa mtumwa, au kufunga miezi miwili mfululizo, au kulisha maskini. Utaona hapa kwamba Sheikh katumia ima ima fanye hichi au fanye hichi au fanye hichi, lakini fatwa hii ni kwa fatwa ya Sheikh alikuwa kitoa zamani. Sasa hivi fatwa hii kaiacha. Sasa hivi hasemi tena bitakhyir kwamba kafara hii ina khiari kwamba utoe hichi au hichi au hichi. Sasa hivi anasema kwamba mtu aende kwa mpango, na masala hii ina khilafu ya ulama, lakini sasa hivi hii ndio kauli ambayo kwamba imetarajjah inda, ambayo kwamba imekuwa na uzito kwake, kwamba mtu anatakiwa ache mtumwa. Hakuweza kuacha mtumwa, basi kinachotakiwa afunge. Hakuweza kufunga ndio alishe, sio au yani si kwamba ufanye unachotaka katika hivi uchague, unakwenda kwa mpangilio. Anasema shekhe, na haya ni kwamba ikiwa mtu yule alikula kwa kukusudia, pamoja na kwamba kwake yeye mwezi ule wa Ramadhani umeshathibiti, yani umeshathibiti kwake yeye kwamba mwezi kweli umeonekana, ameshalikubali hilo, shathibiti, halafu akala kwa kukusudia. Ama ikiwa hakukusudia kula Ramadhani, hakujua yeye kama Ramadhani imeshathibiti, kwa sababu hakuna hoja iliyomsimamikia yeye kwamba mwezi umeingia, basi mtu huyu hana kinachompasa isipokuwa kulipa siku ile tu basi. Yani baada ya kujua kama kweli mwezi uliendama, basi hapo atalipa na imekwisha habari yake. Swali: mtu ambaye kwamba ana umri wa miaka 50 amekula siku moja katika zama za ujana wake, je, mtu huyu kinampasa kitu gani? Jawabu ni hiyo kwamba ailipe na atoe kafara. Kafara yenyewe ndio hiyo ambayo kama tumetaja, kulisha maskini, kumwachia mtumwa, au kufunga miezi miwili mfululizo, au kulisha maskini 60 kwa mujibu wa taratibu. Swali: nini hukumu ya kutumia dawa ya kupuliza ile ya pumu? Sijui inaitwa vipi Kiswahili, lakini nafikiri mshafahamu. Dawa ya kupuliza katika ya pumu kwa njia ya mdomo, kwa njia ya mdomo, kwa mtu ambaye kwamba ana maradhi ya pumu. Jawabu ni kwamba ikiwa hakuna budi lazima aitumie, yani mtu ambaye kwamba hawezi kuishi lazima atumie hiyo, au atapata tabu sana ikiwa hakutumia, basi na atumie dawa hiyo na ataendelea kufunga, na hali kadhalika atalisha kila siku maskini mmoja. Yani atatumia dawa na atalisha maskini mmoja kila siku. Swali ni kwamba
unasemaje kuhusu mtu mzima, mzee na mgonjwa, na ugonjwa wenyewe hamtoki, na Ramadhani sasa imekaribia, iko milangoni? Je, afanye nini mtu huyu katika hali ya kulisha, na ni kiwango gani alishe ambacho kwamba anatakiwa alishe kuwapa maskini? Na ikiwa atataka kutoa pesa badala ya chakula, je, ni kiasi gani kila siku atoe? Tunaomba utupatie faida katika masala haya. Jawabu: ikiwa hawezi kufunga, basi atatoa fidia, na fidia hii ni kila siku kumlisha maskini mmoja, sawa, chakula cha mchana na cha usiku, yani ikiwa atalisha baada ya Ramadhani, yani au atalisha kama iko Ramadhani atampa futari, atampa ladaku, sawa. Yani haya ikiwa atamuta nyumbani aje ale, atamfanyia hivyo. Ikiwa atamuta nyumbani aje ale. Na ikiwa atampa chakula akapike mwenyewe, basi kiwango atachompa ni nusu pishi. Atampa nusu pishi ambayo ni kilo 1 na gramu 80. Kama nilivyokuambieni kwamba shekhe, masala ya gramu ngapi zinaongezeka, kuna kauli mbili katika kitabu hichi. Sehemu moja akasema gramu 120, kilo 1 na gramu 20, na sehemu hii kilo 1 na gramu 80. Kwa hivyo bora kuchukua hii kauli ya juu zaidi kushinda zote. Na ikiwa atataka kumpa pesa badala ya chakula, basi hapo inabidi mtu huyo afanye hadhari, kwa sababu hakuna wanavyuoni aliyesema hivyo katika wanavyuoni waliotangulia kwamba mtu apewe pesa badala ya chakula. Hii ni rukhsatu, na rukhsa siku zote huwa zinahitaji kufanyiwa hadhari. Kwa hivyo uoni wangu mimi ni kwamba mtu ampe riali 1 ya Kiomani na nusu riali, yani riali 1 unusu ampe, uoni wangu. Lakini kama tulivyoona katika fatwa nyingine huko nyuma kwamba mambo yanabadilika, hali ya leo si ya kesho, na ya kesho si ya kesho kutwa. Kwa hivyo msingi ambao kwamba huko nyuma shekha tuwekea ni kwamba mtu ajue vile ule mchele nusu pishi ni sawa sawa na riali ngapi. Ukishakujua kama ni riali 1, basi tampa riali 1, na ukiongeza kidogo kufanya hadhari hakuna ubaya baada ya hapo. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Kwa hivyo hapa tumeishia fatawa za mlango huu wa leo. Insha Allah tabaraka wa taala tutaonana uhai na uzima, ikiwa upo uhai na uzima upo, baada ya kumalizika siku 10 za Shawwal, ikiwa sitasafiri, na kama nitasafiri basi pengine baada ya miezi 2 au 1.5 insha Allah tabaraka wa taala ndio tutakutana tena katika ukumbi. أقول ما قد سمعتموه وأستغفر الله العظيم لي ولكم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baada ya hayo ningependa kidogo kutoa tanbihi kwamba ziko baadhi ya aqwal au kauli au fatawa ambazo kwamba shekhe ametaraja anha, ambazo kwamba alitoa kauli fulani alichukua, halafu akaona kwamba kauli hii si barabar, akaenda katika kauli ya pili. Tumetaja baadhi yake katika tafsiri yetu ya fatawa hizi. Sasa huko nyuma pia mtakumbuka kwamba tulizungumza kwamba shekhe alipoulizwa kuhusu mtu ambaye kwamba ananyonyesha, je, mtu huyu inamjuzikia kwamba ale? Halikadhalika mtu mwenye mimba. Na shekhe katika kitabu ambacho kwamba tumezungumzia alisema kwamba mtu huyo mwenye mimba na mwenye kunyonyesha basi watakula na watatoa fidia. Hiyo ndio kauli ambayo kwamba imo katika fatawa zake. Lakini ukirudi katika kitabu kingine kinachoitwa Al-Mu'tamad katika
fiqh ya siyam na zaka ukurasa wa 166 utakuta Sheikh Al-Khalili na Sheikh Al-Qanubi wana kauli nyingine tofauti na hii, na kauli ambazo kwamba zimo katika kitabu Al-Mu'tamad ni bora zaidi kwa sababu ni kauli za karibuni, na ni kauli ambazo kwamba mtunzi wa kitabu mara nyingi alikuwa anawarejea mashekhe wenyewe kuhakikisha wana kauli gani. Kwa hivyo kilichomo katika kitabu cha Al-Mu'tamad anasema maneno haya, na wakatofautiana kuhusu wajibu wa kutoa fidia kwa mwenye mimba na mwenye kunyonyesha ikiwa watakula. Je, atoe fidia asitoe fidia? Pamoja na kwamba kufanya hivyo bila shaka yote ndio kuchukua hadhari zaidi, lakini iko khilafu kwamba masala je inamwajibikia au haimwajibiki. Chenye kutegemewa kwa mashekhe wawili Al-Khalili wal-Qanubi, Mwenyezi Mungu wahifadhi, kwamba hakuna fidia wala hakuna kulisha kwa mtu ambaye, kwa mwanamke ambaye kwamba ana mimba na ananyonyesha, isipokuwa kinachowajibikia wao ni kulipa tu. Na haya yote ni kwamba kwa kumfanyia kiasi, kumlinganisha mwenye mimba na mwenye kunyonyesha, kumlinganisha na mgonjwa, kwa sababu mgonjwa akipoa halazimiki isipokuwa kulipa tu. Kwa hivyo na wenye mimba na wenye kunyonyesha hivyo hivyo. Hii ndio kauli ambayo kwamba inategemewa sasa hivi na Sheikh Khalili na Sheikh Al-Qanubi. Kwa hivyo ningependa kutoa tambihi kwamba fatwa tuliyosoma huko nyuma katika kitabu chake ni fatwa ya zamani inavyoonyesha, na fatwa mpya ni hiyo kwamba mwenye mimba na mwenye kunyonyesha watakula, na badala ya hapo hawatotoa fidia, bali watachokifanya ni kwamba watalipa tu. انتهى الأمر. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.